Sikiliza mzee Kikoti, ili ni tatizo la kwako wewe, sitoweza kuwa na msaada tena wa kuendelea nao. Hebu angalia, tumeenda kwa mganga wa kwanza, mganga tumemkuta amekufa. Leo tunaenda kwa mganga wa pili, mganga amebadilika, amekuwa mwanao. Mzee, siwezi kudili tena na haya mambo. Hizi ni shida zako, malizana nazo mwenyewe. Nadhani umenielewa. Mkolea, wewe ni rafiki yangu. Sasa tukaponiacha, nitapata wapi msaada mimi? Nisaidie ndugu yangu, nisaidie. Usichoke, twende mpaka mwisho ndugu yangu. Mzee Kikoti, nikusaidia kitu gani? Yaani ungekuwa wewe ungenisaidia kwenye hili? Hebu jaribu kuangalia na upande wangu. Yaani nikusaidia nini? Maisha ni ya kwako wewe, na haya matatizo ni ya kwako, sio ya kwangu mimi. Nadhani umenielewa. Usinitafute. Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila akilala anaota sauti za kilio chenye simanzi. Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na mali ya damu hauleti furaha. Machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli. Mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima. Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari. Usinikimbie, hakuna haja kunikimbia, kwa sababu hutaweza kunikimbia na wala hutaweza kuniepuka. Naomba unisamehe tafadhali, najua nimekosea. Naomba usiniue. Kifo chako kitakuwa cha kikatili sana. Utapata maumivu makali sana wakati roho yako inaacha mwili, na baada ya hapo makazi yako yatakuwa motoni milele na milele. Usiniue tafadhali, niko tayari kufanya jambo lolote lile. Kama unataka kujivua gamba, basi nenda kamwambie mama ulichonifanyia, kisha rejesha mali zote kwa Jini Kisebengo. Kumbe hata unamjua Jini Kisebengo? Mimi na yeye ni nafsi moja. Anachokifanya yeye na ninachokifanya mimi ni baba mkubwa na mdogo. Mwanangu, haya yanaongeleka. Nisamehe tu baba yako, nilikosea. Mwanangu. Nyamaza, hakuna chochote cha kuongea. Baina yangu mimi na wewe hapa ni kazi tu. Kiukweli sielewi kitu chochote na kichwa kizito sana. Wewe ni waajabu sana. Ulisema unampenda sana Kiputu. Nashangaa unaenda kumkumbatia Kunambi na kumbusu tena mbele yake. Unahisi atakubali kweli? Mimi nimemkumbatia Kunambi na kumbusu? Ndiyo, tena mbele yetu. Ilikuwa nikikupepea, ulikuwa umezimia. Ulivyopata tu fahamu kanyanyuka na kumkumbatia Kunambi na kumchapa busu la huba.
Unajua namna gani navyompenda Kiputu? Nawezaje kumbusu Kunambi mbele yake? Unakataa nini sasa? Unadhani mimi naweza kukusingizia? Kwa hiyo unataka nikubali kitu ambacho sijakifanya mimi? Kama unataka kula huku na huku, sitokubali umeze na kutafuna mbele yangu. Kaa mbali na Kunambi kama ulivyoniambia nikae mbali na Kiputu. Karibu. Samani, naomba nipishe niongee kwanza na Alicia. Kama unataka kujizima data, basi mimi nitazima wifi kisha nitakata umeme. Dhahabu na fedha viwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, anatafuta. Mchungaji, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mchungaji, katika hili siwezi. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mchungaji. Mtulize kondoo wa Bwana. Ongea shida yako kwa mtumishi wa Mungu. Naomba unisaidie mchungaji. Mwanangu yuko hai, bado hajafa. Naomba unisaidie katika hili mchungaji. Niamini mchungaji. Pole sana kondoo wa Bwana. Nimeona machozi yako. Lakini ngoja nikwambie jambo moja. Shetani hana nafasi tena ya kuchezea kwenye maisha yako. Na shetani hawezi tena kukusulubu kwa jina la Yesu. Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake Kwenda nyumbani kwako. na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa. Alicia, wewe kuwa kwenye mahusiano na Kunambi sio tatizo, bali tatizo kutokujua kama hii ni ofisi. Unawezaje kuruhusu mfanyakazi mwenzio mbele yetu? Na ametoka kuniambia ujinga huo huo. Msinilaumu kwa kitu ambacho sikijui mimi, na hata sifikiri kulifanya. Ina maana sisi tulikuwa tunaota ndoto ya mahaba baina yako na Kunambi? Unanifahamu vizuri Kiputu. Nawezaje kumbusu Kunambi mbele yako? Unataka kunifanya nikudharau? Umeukataa ukweli na kupaka rangi uongo kwa mtu aliyeshuhudia kila kitu. Siwezi kubali kufanya jambo ambalo sijalifanya. Moyo wangu upo kwako na sio kwa Kunambi. Unasemaje? Nakupenda wewe Kiputu. Nakupenda kutoka moyoni. Siwezi kumbusu Kunambi mbele yako. Kiputu. Moyo wangu upo kwako wewe. Nakupenda Kiputu. Siwezi nikambusu Kunambi mbele yako tafadhali. Funika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele.
kuna mwingine anazunguka dunia nzima anatafuta. Mzee tumemkuta. Huyu mwenye nyumba babu yenu? Hamna taarifa yoyote? Ni taarifa ipi tena? Mbona amefariki wiki 3 zilizopita? Amefariki? Ndiyo. Giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za dunia. Mbona hatuna taarifa yoyote mama? Pole sana. Asante sana. Sawa basi, si tunakwenda. Usiku wa giza alifanya maamuzi, na ujie wake kwako anataka kukusanya mali zake zote unazozimiliki wewe. Mganga, sasa tunafanyaje ili kuondokana na hili tatizo? Mnanichosha na kunisumbua na maswali yenu. Nataka kulala. Hebu ondokeni hapa. Ondokeni hapa. Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari. Sikiliza mzee Kikoti, hizi changamoto zako malizana nazo mwenyewe. Hizi shida zako sitaki tena kujihusisha nazo. Sitaki tena. Mkolea, usinifanyie hivyo ndugu yangu. Nakuomba ndugu yangu. Usinifanyie hivyo, nisaidie. Endelea tu kunisaidia ndugu yangu. Ishakuwa ni shida, tuimalize ndugu yangu. Sikiliza mzee Kikoti, ili ni tatizo la kwako wewe. Sitoweza kuwa na msaada tena wa kuendelea nao. Hebu angalia. Tumeenda kwa mganga wa kwanza, mganga tumemkuta amekufa. Leo tunaenda kwa mganga wa pili, mganga amebadilika, amekuwa mwanao. Mzee, siwezi kudili tena na haya mambo. Hizi ni shida zako, malizana nazo mwenyewe. Nadhani umenielewa. Mkolea, wewe ni rafiki yangu. Sasa tukaponiacha, nitapata wapi msaada mimi? Nisaidie ndugu yangu, nisaidie. Usichoke, twende mpaka mwisho ndugu yangu. Mzee Kikoti, nikusaidia kitu gani? Yaani ungekuwa wewe ungenisaidia kwenye hili? Hebu jaribu kuangalia na upande wangu. Yaani nikusaidia nini? Maisha ni ya kwako wewe, na haya matatizo ni ya kwako, sio ya kwangu mimi. Nadhani umenielewa. Usinitafute. Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Ewe Baba wa mbinguni, waondolee Jakamoyo wanandoa hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape amani, wape furaha katika nyumba yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angamiza kila joto la hofu. Ngoja kwanza mchungaji. Nyie mlijoje kama mimi niko hapa? Mimi ndo niliomuomba niende naye nyumbani tukafanye maombi. Tulikuwa tunaelekea nyumbani, ndo tumekukuta hapa.
Maombi ya nini tena mke wangu? Na kwa nini hujanishirikisha? Lengo la mke wako ni kutaka kuweka ulinzi wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba yenu. Ulinzi wa Bwana aliye mbinguni ndiyo suluhisho la majini na kila aina ya nguvu za shetani. Sawa, twendeni. Tulia wewe. Leta mkoba. Leta mkoba. Oa, sikia, umeingia choo cha kike, sasa watoto wa shetani unajua watu wa chichenji. Nitakuvunja. Leta. Leta. Simu yangu. Tulia wewe. Leta mkoba. Leta mkoba. Oa, sikia, umeingia choo cha kike, sasa watoto wa shetani unajua watu wa chichenji. Nitakuvunja. Leta. Leta. Machozi ya roho hayaishi kamwe, mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia. Karibu mchungaji. Asante. Karibu sana. Asante. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Bwana ananionyesha hii nyumba ina uzito na inahitajika maombi ya kina sana, maombi ya nguvu yenye ushindi ambayo sio ya kawaida, katika jina la Yesu. Naomba tufumbe macho tuombe. Baba, mwambie mchungaji asinikasirishe na asinichokoze. Sasa mwambie mwenyewe. Kwa nini una mdomo? Mungu nini tena? Hamna. Tuombe tu mchungaji. Shusha Roho Mtakatifu mchungaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako tukivaa silaha za rohoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja kila ngome, tunaharibu kila vizuizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja kila nila kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho za mizimu, roho za uganga, vizuizi vyovyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja kila ngome, kila vizuizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaondoa kila vizuizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayashikamwe, mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, anatafuta penzi la kweli kwa mwanamke wa mbali, anachoka na maumivu ya moyo wa zamani, anahitaji faraja, upendo na tabasamu la kweli. Anaamini kuna mtu atakayemwelewa,
atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala